Vita vya Urusi na Ukraine vikiwa vinaendelea, Volodymyr Zelensky anaonekana kushindwa kutimiza malengo ambayo alidhani angeyatimiza. Na malengo yake kuyatimiza, basi alijua kabisa kuwa hivi vita atashinda kwa sababu ya sapoti kubwa ambayo amekuwa akipewa na mataifa ya magharibi, hususa ni kiranja mkubwa akiwa ni Marekani. Lakini bado imeshindikana kwa Volodymyr Zelensky kuweza kuishinda Urusi kabisa. Amejaribu hata avamie ndani ya Urusi, lakini pia bado ameshindwa kufanya hivyo. Mwana ukuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Saya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi, na ninakuletea taarifa hasa ambazo zinaendelea katika uwanja wa vita, hususa ni huko Ulaya, ambayo ni Ulaya mashariki. Na tuliona juzi hapa, baada ya Volodymyr Zelensky kwenda kuvamia kwenye mpaka wa Kursk, akidhani kuwa Urusi ataacha operation aliyokuwa anaifanya kule ukanda wa Donbas, aje alinde maeneo yake, hasa kwa sababu ilikuwa ni kuja kulinda sasa huku upande wa Urusi, kwa sababu kumbuka Kursk ni mkoa wa Urusi ambapo aliingia kilomita 30 Volodymyr Zelensky, kwa sababu walivamia mkoa wa Kursk unapakana na mkoa wa Sumy wa Ukraine. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuingia pale, na NATO na nini wote walikuwa wako pale. Lakini bado hiyo pia ilishindikana, na baada ya kushindikana, basi Volodymyr Zelensky anaonekana kushindwa hivi vita, lakini hataki kukiri, kwa sababu kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Marekani, kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa Umoja wa Ulaya, kushindwa kwa Marekani ni kufeli kwa NATO, na kuonyesha kuwa Vladimir Putin kumbe yeye ana mikakati mizuri zaidi kuliko mataifa haya yote ya Ulaya wakiwa na kiranja wao ambaye ni Marekani. Sasa kwa taarifa hapa ni kuwa Zelensky ameshindwa kufikia malengo yake nchini Marekani. Hii ni Wall Street Journal inaripoti. Anasema utawala wa Biden haukuidhinisha mpango wa ushindi kwa hofu ya kuongezeka zaidi. Aidha, maafisa wa Marekani walikuwa na mashaka kuhusu hati hiyo na walisema wanataka kujua maelezo zaidi. Mapokezi baridi ya Zelensky nchini Marekani wiki hii yalionyesha chaguzi chache anazokabiliana nazo baada ya miaka miwili na nusu ya mzozo. Zelensky alitembelea Marekani kutafuta uungwaji mkono katika vita hivyo, lakini mshirika wake mkuu alionyesha kupendezwa kidogo tu, sio sana. Hii WSJ inaripoti. Zelensky amepigia debe kile kinachoitwa mpango wa kushinda, jaribio la kupata silaha zaidi na dhamana ya usalama kutoka kwa Marekani na washirika wake ili kupata nguvu juu ya Urusi. Lakini utawala wa Biden kwa muda mrefu unaogopa kuchukua hatua ambazo Moscow inaweza kuonekana kama kuongezeka, ilionyesha mashaka na kusema ilitaka maelezo zaidi. Hiyo Wall Street Journal inaandika. Lakini Biden hakukidhi ombi kuu la Zelensky kuruhusu shambulio dhidi ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu. Majaribio haya ya Zelensky yanaonyesha maendeleo hatari ya hali nchini Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wanapoteza ardhi hatua kwa hatua. Sehemu kuu ya mbele upande wa mashariki iko katika hali mbaya zaidi katika miezi ya hivi karibuni. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinakabiliwa na vikosi vya juu zaidi vya Urusi na vinaendelea kushambuliwa mara kwa mara. Hata wale wa Republican ambao wamekuwa wakiunga mkono Kivu kila wakati wameanza kuegemea kwenye kauli ama matamshi ya Donald Trump dhidi ya hali hii. Huo ndio ukweli unaopatikana hasa huko. Na baada huko, sasa turudi kwenye uwanja wa vita wenyewe. Maiti nyingi zimelala kando ya barabara, majeruhi hawahamishwi. Hali katika Ukraine ni mbaya sana. Hii ni taarifa kutoka kwenye jeshi la wanajeshi wa Ukraine. Hali ni mbaya sana. Shambulio hilo linatoka pande tatu: Vodanoye, Prechistovka na Pavlovka. Warusi wamepenya kusini na magharibi mwa jiji. Kuna mapigano makali huko, alisema Stanislav Bunyatov, maarufu mwanamgambo kutoka kikosi cha 24 cha mashambulizi tofauti. Aidari akitoa mfano wa jeshi la 72 Separate Mechanized Brigade. Barabara ya waenda kwa miguu imelengwa vyema kwa chokaa na mizinga. Kuna ndege nyingi zisizo na rubani za adui FPV na ndege zisizo na rubani za kawaida zenye
zilizoelekezwa katika target tayari hizo na zenyewe ziko hiyo njia yote njia nzima. Lakini wanajeshi wa Urusi walichukua makazi mawili zaidi karibu na Pokrovsky. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Bild. Kikundi cha katikati cha askari kilipanua madaraja karibu na jiji la Pokrovsky katika DPR kuelekea kaskazini. Huko Warusi walichukua kijiji cha Krutoi Yari na Krasini Yari, jirani takriban kilomita 9 kutoka Pokrovsky yenyewe. Jeshi la Urusi limechukua maeneo ya Krasini, lakini pia Krasini Yari na Krutoi Yari, kilomita 9 mashariki mwa Pokrovsky. Bildi na mnukuu mtaalamu wake wa kijeshi Julian Ropuk. Lakini vita vya angani, Warusi wanaharibu au wataharibu ndege zisizo na rubani za Ukraine haraka zaidi kuliko ndege za Urusi zinavyoharibiwa na wanajeshi wa Ukraine. Ukraine inahitaji haraka kutafuta njia za kukabiliana na ndege zisizo na rubani, anaandika mtaalamu wa mawasiliano kutoka kikosi cha wanajeshi cha Ukraine, Sergei Flash, akichapisha picha za ndege isiyo na rubani ya Urusi ikidungua UAV ya Ukraine. Anasema watang'oa mbawa zetu za upelelezi kwa kasi zaidi kuliko sisi. Wanazalisha mbawa 200 mpaka 300 kwa mwezi kwa Zara pekee, na pia kuna Supercam na kadhalika. Marubani wao wanafanya vizuri zaidi wanapopiga risasi zao. Anabainisha kuwa Ukraine inahitaji kuongeza uzalishaji wa ndege za upelelezi na kuchukua hatua za kukabiliana na wapiganaji wa FPV. Ikumbukwe kwamba licha ya kunungunika kwa wa Ukraine, ndege zisizo na rubani za vikosi vya wanajeshi vya Ukraine zinazotumiwa kwa wingi sasa zinasababisha matatizo mengi kwa upelelezi wetu usio na rubani. Jeshi la Urusi linasonga mbele katika maeneo ya Lymansk na Kupiansk karibu na mpaka wa mkoa wa Kharkiv na RPR. Katika mkoa wa Kharkiv, baada ya ukombozi wa Peskanoe, vitengo vyetu vinapanua eneo la udhibiti kusini na magharibi, inakaribia Kruglyakovka. Mafanikio ya wanajeshi wetu waliochukua Neveskoye na kusonga mbele zaidi ya kijiji yanatambuliwa kwa muda na wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine. Warusi waliteka Neveskoye na kusonga mbele karibu na Kruglyakovka, vyanzo vya adui vinaandika hivi. Lakini katika mwelekeo wa limani, wanajeshi wa Urusi walisonga mbele kando ya sehemu ya kusini na Nevuskaya na kusini zaidi kando ya shimo la Nevuskaya, inaitwa Zuravka ya shimo la Neveskaya, Zuravka Guri, katika sehemu yenye upana wa kilomita 3.12 hadi kina cha mita 950. Wachambuzi wengine wanalalamika. Lakini jeshi la Urusi linavamia Ugreda kutoka magharibi na kusini, tayari limechukua nusu ya jiji tayari. Vyanzo vya uchanganuzi vya Ukraine DS inayofanya kazi katika kurugenzi kuu ya ujasusi, picha zilizowekwa kijiografia za bendera za Urusi zikiinuliwa huko Ugreda na kubadilisha eneo la udhibiti kwenye ramani. Lakini kwa kweli vikosi vya wanajeshi wa Urusi tayari vinadhibiti eneo zaidi. Na leo Warusi wanachapisha sio tu makombora ya sehemu ya kati ya jiji ambapo vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinaendelea kupinga, lakini pia harakati za infantry katika kijiji ndani ya majengo ya juu. Katika sehemu ya magharibi wa jiji walininginiza bendera zao, wanaandika hivyo. Na kuna wengi waliouawa na kujeruhiwa kati ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine, ambao ni vigumu sana kuwahamisha. Askari wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine wanalalamika, bado tumezingirwa, lakini vita vinabadilisha kwa haraka vekta yao ya harakati, na haswa kwamba vita vitatokea kwa mwelekeo wa Bogoyavlenka. Kila siku Warusi wanajaribu kuboresha. Lakini tumalizie basi na taarifa hapa inayosema kuwa wanajeshi walio mbele wanataka mazungumzo na Urusi. Jamii ya Ukraine imechoka. Hii ni kutokana na Financial Times. Jeshi la Ukraine halioni uwezekano wa kurudi kwenye mipaka ya mwaka 1991. Anasema sasa ninaunga mkono mazungumzo. Mmoja wa washawishi wa gazeti hilo alisema,
anaogopa kwamba mwanawe ambaye pia ni mwanajeshi anaweza kutumia muda mwingi wa maisha yake kupigana, na kwamba mjukuu wake anaweza kurithi mzozo usio na mwisho. Mfumo wa uhamasishaji kiholela husababisha mvutano wa kijamii. Tishio la kuachwa bila umeme na joto wakati wa baridi pia huathiri maoni ya umma yanayopendelea mazungumzo. Zelensky anaamini kwamba kuanza kwa mazungumzo na Urusi kunaweza kusababisha kukosekana kwa utulivu wa kijamii nchini Ukraine. Kura za maoni zinaonyesha kwamba wa Ukraine wanaunga mkono wazo la mazungumzo, lakini wanabaki na uhakika wa ushindi kamili na watakatishwa tamaa ikiwa vita vitaisha bila kufikia mipaka. Ardhi kwa ajili ya uwanachama ndiyo njia pekee ya kutoka. Kila mtu anajua hilo, hakuna atakayesema kwa sauti, lakini ni mkakati pekee uliopo mezani, anasema mwandamizi mmoja. Na jeshi la Urusi linakamilisha kushindwa kwa adui huko Ukraine na kuchukua sehemu kubwa ya jiji. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimefanya maendeleo makubwa Ukraine, ambayo pia yanakubaliwa na vyanzo vya Deep State inayofanya kazi katika kurugenzi kuu ya ujasusi, ambayo huchapisha ramani mpya zilizo na maeneo ya udhibiti. Ni barabara moja tu nje ya sehemu kuu ya jiji ambayo inadhibitiwa na wanajeshi wa Ukraine. Vitaru kadhaa zaidi viko kwenye eneo la kijivu, vinavamiwa na kuunganishwa na askari wa Urusi. Kumbuka kwamba jana ilijulikana kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi viliingia Ukraine kutoka magharibi na kusini, na mapema vikosi vyetu vilikuwa vimechukua sehemu ya mashariki. Jeshi la Urusi pia linasonga mbele kwa ujasiri magharibi mwa Vodanoye kuelekea Bogoyavlenka. Imesalia kilomita 3 kwake. Hapo awali wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walilalamika kwamba vitengo vya Urusi kwa makusudi havikati njia ya mwisho ya kuelekea Ukraine karibu na mahali walipo, lakini vinajaribu kupenya kuelekea kaskazini. Mwana ukuu wa Mwafrika, hizi ndizo sasa habari ambazo na mimi nimeamua nikuletee, kwa sababu vita sasa vina miaka miwili na miezi kadhaa, bado mambo hayaendi, bado Volodymyr Zelensky ameshindwa, bado hakuna kitu kinachoendelea. Kwa ndio maana unaona ninawavunja moyo na kuwakatisha tamaa sasa wale wanaomsupport Volodymyr Zelensky katika hivi vita, kwa sababu wao wanajua, wanadhani kuwa Volodymyr Zelensky atashinda. Lakini siku zote nimekuwa nikiwaambia, kushinda kwa Volodymyr Zelensky, labda ashinde na njaa, kushinda vita ni ngumu, kwa sababu anapigana na mtu ambaye ana uzoefu wa vita. Lakini Zelensky ni mchekeshaji, Zelensky ni comedian, wakati Vladimir Putin huyu ni jasusi wa zamani wa KGB. Kwa hiyo angalia tu mipango anaijua, ujasusi amefanya huko nini Ujerumani huko kipindi hicho, miaka hiyo zamani hizo. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa inakuwa ni ngumu kwa upande wa Volodymyr Zelensky kuweza kushinda hivi vita. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.